Ndo narudi kitaa yani kama kawaida, afu lazima nitambe yani. Kama kawaida mwanangu, yani usinitanie yani. Oh, nyambu hivi. Fresh. Kama kawaida. Fresh kama kawaida. Bomba. Mwanangu umerudi. Nimekuja kutamba mwanangu kama kawaida. Utambe wapi wewe? Wewe unafikiri kwa nini sitambe wapi? Kwani hujasikia? Nimesikia. Kusikia nini? Babu yako kashaondoka. Anaondoka? Eh, babu yangu. Wewe siko natamba. Sasa hizo mtamtambia nani fetu? Bwana mimi sijaondoka. Kama ameondoka. Eh, na kashaondoka. Kashaondoka. Ameondoka wapi mwanangu? Mbona mimi sijaambiwa kama ameondoka babu yangu? Amekufa? Ndio amekufa. Nani kakwambia amekufa? Mimi nimeambiwa kule nimekutana na msa anayeambia eti babu yako ameondoka, na maana si amekufa. Kasafiri sio kama amekufa. Ha! Kumbe amesafiri.